Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa mtangazaji wa Citizen Rashid Abdalla, ambapo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sielewi anafikisha umri wa miaka mingapi. Kama unafahamu, hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment section. Watu wengi sana wamemwish happy birthday Rashid Abdalla, wamemwandikia message za upendo, ikiwemo mkewe Lulu Hassan ambaye tunamfahamu ni workmate, yani ni mfanyikazi mwenzake, wanafanya kazi pamoja. Ujumbe wake Lulu Hassan umewafanya wengi wapendezwe sana na mapenzi yao na kuona jinsi ambavyo wawili hawa wanapendana. Alichokiandika Lulu Hassan ni hiki: it's my best friend's birthday, my co-anchor's birthday, my support system's birthday, the father of my kids' birthday, my ride or die, jibambe. Wow. Yani ni siku ya rafiki yangu wa karibu sana ya kuzaliwa. Ni siku ya mtangazaji mwenzangu ya kuzaliwa. Na ni siku ya baba ya watoto wangu ya kuzaliwa. Sasa watu wakamsupport, wakawa wanasherehekea. Na kusomea comments nikianza na tuko.co.k ambao alisema hashtag sisemi kitu ni hashtag ya Rashid. Akasema happy birthday to the muhenga wa leo. Tishi anasema happy birthday. Miss Anita anasema happy birthday to him. May he continue shining. Mwingine hapa anasema simama basi tukuone jamani. In love with the abaya, mashallah, happy birthday to him. Mwingine anasema happy birthday man jibambe Rashid Abdalla. Okay. Watu wanamwambia happy birthday Rashid. Willy Paul anamwambia happy birthday mkurugenzi. Alright, hao ni kati ya watu ambao wamemwish Rashid Abdalla siku yake ya kuzaliwa. Na basi ndio hivyo, happy birthday. Iwapo unafahamu anafikisha umri wa miaka mingapi, niambie ili tuone inakuwaje. Japo nimejaribu kuangalia kwenye Google, lakini unafahamu za Google huwezi ukaziamini sana. But anyway, ndio hivyo, kwa Google inasema Rashid Abdalla ana umri wa miaka 61, of which ni uongo. Hizi akawa amefikisha 61 years kulingana na vile ambavyo tunamjua. Anyway, ebu niambie unachukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section. Wish happy birthday, type happy birthday hapo chini, type happy birthday Rashid Abdalla. Lakini like, share na subscribe kwa ajili ya kupata update na taarifa mpya kila wakati.